Jina langu linaitwa Fani Fanueli Fafanu, fafanuo za fafanuzi. Sasa leo ninataka nikushauri kitu kimoja ndugu yangu. Nataka nikushauri kama ni ushauri au kama ni ushuhuda. Ni kwa nini miaka kadhaa nyuma nilikuwa mtu huzuni sana, lakini kwa sasa ni mtu mwenye furaha na cheka muda wote? Ni kwamba nilikutana na mtu mmoja akaniambia, "Yuko Bwana ambaye yeye anaangalia watu wenye shida zake. Yeye anaangalia vitu gani hivi vinatatiza. Huyo Bwana ni Bwana wa mabwana, ni tajiri. Ni rahisi kukujaza." Nikasema nataka Bwana wa kunijaza. Nikawa lazi. Sasa nataka niseme kitu kimoja. Watanzania wengi au wanadamu wengi wana fikra potofu. Wanadhania kuwa kwamba Bwana ni Bwana wa wanawake au wadada tu pekee yao. Bwana ni Bwana wa mabwana. Usikawie kumpokea Bwana. Bwana utakapompokea, yeye anasema mimi ni Bwana wa wote. Bwana wa wote wenye mwili. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye utakapompokea, anakuta kokote kwenye tumbo, kwenye tumbo. Anaingiza raha zake pale. Kama alivyoniingiza mimi, nipo na maisha ya raha, ameniingiza raha zake, nimefurahi kukutana na Bwana. Sasa huyu Bwana achukui muda wako wote. Siku nyingine zote unaweza kwenda kutafuta pesa katika nyumba za utafutaji wa riziki, lakini walau hata mara moja kwa juma usikose kuingia katika nyumba ya Bwana ili aende akaingize raha zake kwako. Sasa ndugu zangu, mimi nitoe kama rai na ushauri. Tuchangamkie fursa. Bwana yupo, ni Bwana wa wote. Ni Bwana ambaye anaweza kukujaza vyote. Raha ambazo utazipata ni raha ambazo huwezi kuzipata kwa Bwana wa wote. Usijali wewe ni mwanaume au ni mwanamke, Bwana ni wa wote. Hana uchoyo. Sasa ukitaka kuamini kwamba utamu aliyopata Rose Muhando ni kweli, okay, Bwana. Asante sana, nashukuru kwa kunisikiliza. Basi Bwana awe nanyi.